Umetoka wapi? Kwa kina Suzi. Kwa hivyo ukienda kwa kina Suzi, unalala huko huko? Namna mjomba, Suzi aliniambia kwamba anasikia vibaya. Akaniambia nimsaidie kazi, nikachelewa kurudi. Wewe ukulala kwa kina Suzi? Wewe unataka kutuchanganya kichwa chetu? Kama wewe mtu wako anakupenda, mbona umemwambia alete barua hapa, mbona hajaleta barua? Sasa sikiliza, ukiingia humo ole wako nikuona umetoka. Afu mimi nitakaa na ndugu zangu afu nitajua ni kitu gani cha kufanya. Wewe unajifanya una akili sana kutushinda sisi. Eh? Wewe unajifanya una akili sana utakutumiza sisi kichwa. Sasa tutakachokifanya sisi tutakijua sisi. Maana wewe mtoto mpumbavu sana wewe. Yaani sisi watu wazima wanaume tunafika wewe unaenda unalala huko huko. Wewe ni angalia hivyo kijeuri mpumbavu. Unajua bwana, hii nchi yetu serikali ilivyo kama inakingana kingana hivi. Lakini majibu ya kila mwananchi anabaki na majibu yake. Unajua in fact. Oya. Magizo yangu umepata? Eh? Magizo gani? Oh, kaa kimya. Mimi siongee na wewe, sawa dogo. Lakini angalia. Oya, mimi nimekwambia kaa kimya. Mimi na deal na wewe. Na deal na wewe. Deal na wewe. Kaa kimya. Taarifa zangu umezipata au? Taarifa gani sasa brother? Unafanya ujui sio? Eh? Unafanya ujui na uelewe chochote, si ndio maraki? Mimi sijui sasa. Ah, sasa kama ujui mimi nakujuza. Maisara, achana naye. Ukimuona mpitie mbali. Yule mtoto sijakuletea wewe hapa kijijini. Nitakuzimia moto wa sigara huu. Kama hujazipata taarifa zangu nakupa mwenyewe. Nimekutafuta kila kona. Nakwambiaje, yule msichana achana naye. Tumeelewana ndugu yangu? Nitakuhamisha mji huu. Tumeelewana. Eh, nitakuhamisha muda si mrefu. Kama ukiendelea kuduli naye, mimi nakuhamisha. Basi sawa. Alafu bwana, mimi napenda kuzungumza na mtu, usitake kujifanya unajua kuingilia au vipi? Lakini niko na kwako. Eh, wakati mwingine unatakiwa unafunga mdomo wako. Salamu ndugu yangu. Sisi binadamu kama achana na mimi. Wewe unajua ustaarabu, muulize upumbavu mwenzio anajua bwana, anajua ustaarabu. Anajua huyu ustaarabu? Wewe unajua ustaarabu wewe? Sawa lakini hivyo mimi ndugu yangu. Wewe unajua ustaarabu? Yes shit. Hebu acha mambo kama haya. Nishakwambia achana naye. Eh? Ah. Ah.
hapa kijijini hamna mtu mwingine mbabe mbabe labda tuweze kumshindanisha naye jamaa huyo. Unajua bwana ndugu yangu nikwambia kitu kimoja. Watu wanasema kitu usichokijua huwezi kumjua mwenye nacho. Lakini jamaa anatumia tu babi wake basi apate kutuonea. Yule mzee sasa anavuta bangi. Na utakufa. Yule wangapi hapo anavuta bangi? Ah, amko. Mle yako vipi? Fresh. Mambo vipi? Salama, kolete habari. Ah, fresh, mambo mengine. Safi, lete issue. Sada. Ndugu wako anapizingua sana. Kafanyaje tena? Ameanza ule upumbavu wake wa kwenda anaenda kulala tena huko huko. Ina maana analala huko huko sasa hivi? Analala huko huko. Na sisi na wakati sisi tushamwambia tayari. Kama wewe mtu anakupenda kweli, au vipi? Alete barua. Lakini cha kushangaza yeye ni mtu ambaye haeleweki kabisa. Yaani familia mzima afa ananiaibisha ajui kama hapa mimi ni mtu mkubwa. Unaona? Kwa mimi naomba na wewe utusaidie bwana. Sasa wewe tushachoka. Sikia anko. Mimi na Mirambi nishazifikisha. Ila ninachokuambia kitu kimoja. Wewe Madebe fuatilia wewe. Alafu huyu Maisara niachie mimi kwa sababu ukiniachia mimi swala la Madebe kuja kuletea chakula polisi. Tumeelewana anko? Mimi uvumilivu sina unajua. Mimi nataka action tu moja kwa moja. Kwa hiyo wewe Maisara niachie mimi. Wewe deal na wewe Maidebe. Nitamuonyesha mimi. Na salamu zangu za Labirambi tayari nishazifikisha huko. Mimi nitamuonyesha. Basi poa. Mimi natoka kidogo hapo naenda kumalizia mti wangu pale. Sawa, mimi nipo na kula kula kijiti changu hapo. Nielezi haraka, unatoka wapi? Kukina Suzi. Kukina Suzi? Wewe unajifanya mjanja, unajua kuniongopea mimi? Eh? Yani wewe umetoka kwa bwana wako, alafu unajifanya umetoka kwa kina Suzi? Eh? Wewe? Eh? Kwenda! Na nitakuja huko nyumbani, utanitambua leo mimi nani? Una adabu. Maisala, unalia nini? Unalia nini silonge na wewe? Mimi mjomba, una kile alichokifanya mwanao ni kizuri. Mwanangu gani? Si wewe kamjeshi kumuua mwenzake bila sababu. Haya yote unasababisha wewe. Pumbavu. Yeye unakuja kutia tia aibu hapa kijijini kote. Yule alimkosea nini? Amemkosea nini? Mbona mimi wanawake zake si wauyi? Mbona mimi wanawake zake si wauyi? Sasa wewe ulie. Ndio ulie. Yaani unaacha kuandaa chakula saa hizi watu tule. Unakuja unalialia hapa. Ndio unacholilia hicho. Hebu toka, toka. Nitakutandika mikwaju wewe mtoto, mbona kwa hivyo? Bwana, haya vipi tena, wapi? Ah, tunaelekea hospitali hapa.
Mambo gani sasa, unaendaje hospitali na huyu? Wewe unaendaje hospitali na huyu? Nataka kwenda kumuona Madebe. Sio alisema anataka kumuona Madebe bwana, wewe kwani hujui kilichotokea? Sasa unaiti mimi ningeenda kumwangalia Madebe nitamfanya nini? Ah, haiwezekani. Wewe huwezi kwenda kumuona Madebe. Yaani kaka yako ameshamfanyia vile mwenzako mpaka sasa hivi uko hospitali, alafu utoke eti uende hospitali. Hakuna, haiwezekani, hauendi wewe. Sasa mimi na Mjeshi leo tumefanana, si ndio? Nyinyi wote ndugu, wote wa moja tu. Nyinyi mnabishana nini? Mtambue tuna mgonjwa hospitali. Mbona mnabishana ovyo? Sasa sikiliza. Kwanza tu labda nikwambie. Haiwezekani wewe wote ukakaa hapa ukaanza kuniambia mimi sijui hivi, hivi sijui hichi inabidi ufanye hiki akifanye. Hiyo haiwezekani. Mimi ndio nakwambia. Unataka kwenda hospitali unaenda peke yako, sio na huyu. Mimi lazima nikamwangalie Madebe kwa sababu mimi ni mpenzi wangu. Unasemaje wewe? Umesikia? Madebe mpenzi wako? Una mapenzi gani na Madebe? Mtoto mnafiki kweli wewe. Yaani mapenzi yao ya kinafiki ndio sema nakupeleka hospitali? Hakuna. Sikiliza ninachokwambia. Wewe unataka kwenda hospitali, unaenda wewe. Umenisikia Jero? Wewe unarudi kwenu. Kwani mimi nikienda ndenda kufanya nini? Wewe hauendi, wewe hauendi. Mimi naniuma. Madebe rafiki yangu, Madebe ndugu yangu, mimi sio wewe. Oya, unaenda hospitali, nenda. Umenisikia? Wewe tangulia hospitali, wewe ondoka kwenu. Ndio kamwangalia na kusuna nini, ondoka bwana, uambiwe mara ngapi nini? Kama unaenda hospitali, nenda, wewe ondoka kwenu bwana. Nenda kwenu bwana, uko hospitali ukafanya nini? Jero tutaona. Utaonana na Jero saa ngapi? Na nimefurahi kukuona. Njoo. Sogea. Ya kwanza na ya mwisho kanaga nyumbani kwangu. Unanisikia? Sitaki nikuone unakuja hapa nyumbani kwangu naleta mimacho yako kama tochi. Mbwa wewe. Shetani wa mguu mmoja wewe. Usiwa kumuua mdogo wangu juzi juzi hapa. Leo umekuja kufanya nini? Umekuja kummalizia? Umekuja kummalizia mdogo wangu? Kuuliza. Ni nani? Wewe sio Maisala. Sasa unasubiri nini hapa? Mchawi mkubwa wewe, mchawi wewe, mchawi baba yako, mchawi mama yako. Mungu wawe nakwambia. Na nakwambia ninge kushika leo, haki ya Mungu ulikuwa unakuja kuenea. Unuulia mdogo wangu uje kuchungulia hivi. Kwa kifupi bwana, matatizo yalikuwa mengi mengi. Kuna kijana mmoja anakaa kwa mtaa hapo mbele wa nyuma huo. Anaitwa Madebe. Alikuwa anatuchanganya kweli kichwa. Yaani tukahatumuelewe ile. Kwa hivyo tulivyoona umepata mume kama wewe mzuri mzuri mtu mzima, na unajua wewe utaweza kujinsi gani vya kuishi naye. Yeye hasa alikuwa anasumbua nini? Ah, mambo tu ya ujana tu, pumbavu, mara mfuatilie. Basi alikuwa anatuuzi sana, akataka kusababisha matatizo makubwa sana hapa kwenye mtaa huu. Hadi kwenye familia. Ah, hilo halina tatizo. Kwa sababu nitamlea kama mjukuu wangu, kama mtoto wangu. Nitamlea, nitamfundisha maadili, nitamuelekeza dunia ikoje. Nadhani atakuwa hakuna matatizo. Kila kitu kitakwenda sawa sawa. Unajua ujana. Ujana ni usiku wa kiza. Sasa huyu ni mambo ya ujana huu, utoto huu ndio unamsumbua sumbua. Kwa hiyo yote haya baadaye yatakwisha tu. Nimeenda imani yameisha. Na hata baadhi ya ndugu wamefurahi sana kupata mtu mzima kama wewe umuoe. Umevumua vile watu wengi tumefurahi. Na tunajua matatizo yote yatakwenda yataisha. Ndio. Yatakwenda yataisha kwa sababu tunajua mtu mzima una hekima. Utajua jinsi gani vya kuishi naye. Ushapitia njia nyingi na mambo mengi ushapitia. Basi mjomba bwana, karibu sana. Na mimi umenipa hiyo information hiyo umenipa.
kila kitu kitakwenda sasa. Basi unamwangaisha ujana kweli kabisa. Lakini tutakaa naye. Basi haya. Haya asante. Basi haya bwana. Karibu sana mjomba. Madebe mshikaji wangu umelemba sana, umelemba mno. Haiwezekani hivyo ukakubali kabisa yani hadi yule mtoto anaolewa. Kweli Madebe? Sasa wewe utakanifanyaje? Ufanyaje ujui ufanya nini? Mimi matukio kama haya nimeshakutana nayo mengi tu. Unakuta mvulana na msichana wana mahusiano, baadaye yule msichana anaolewa na mtu mwingine. Lakini Madebe, kesi yako wewe iko tofauti kabisa. Wewe haiwezekani kabisa yani mtu anaolewa kweli? Kweli Madebe? Yani hujawahi kumuonja hata siku moja? Wenzako mtu anauliwa ameshaonjwa onjo mara kibao kashabutuliwa butuliwa huko. Lakini Nova wewe utakio kunilaumu. Unachotakiwa kufanya ni kuangalia uwezekano mwingine kwamba tunafanyaje ili uweze kunisaidia mimi. Kwa sababu jua kabisa kwamba mimi nakutegemea wewe katika ibara ya elimu. Wewe mzoefu wa mambo haya. Mimi sina uzoefu. Kama ni ushauri Madebe nimekushauri sana. Mara kibao nakwambia bwana fanya hiki, bwana hapa fanya hiki, hapa usifanye hiki. Lakini wewe umeanza kufanya unavyojua jua wewe, hadi sasa hivi limeburumbuka ili hapa. Chali! Angalia sasa. Yaani kweli kabisa mtu unakuwa naye, eh? Shule ya msingi mnasoma pamoja, mnapata wote sekondari, vichupa mmecheza wote. Kibaba mama sijui umecheza naye. Anaolewa hata ladha yake ujui Madebe. Huo ni uzembe. Wewe mwenyewe unaona mimi jinsi gani nilivyoumia kwa jamaa zangu. Unaona kabisa mimi nimeteseka, eh? Imefika hatua mpaka nimejeruhiwa mimi na kaka yake. Sasa cha msingi hapa tusilaumiane. Cha msingi ni kuangalia jinsi nyingine ya kunisaidia mimi. Mimi bado nahitaji msaada wako bwana Nova. Sasa sikia ndugu yangu. Unajua hapa yani naongea na wewe mimi kwanza nina jazba. Yani nimekasirika, nina hasira. Na siku zote hasira ujue inamfanya mtu awe kipofu. Mimi sasa hivi hapa siwezi nikafikiria sawa sawa. Wewe niache. Niache nikae mwenyewe sehemu tuli, nitulie. Umeshanielewa? Niruhusu sasa mchakato wa mawazo yafanye kazi. Nikipata jibu nikutafute alafu tuongee, tujue tunafanyaje. Umeshaelewa? Manake ili ujue hivi kufeli tunaonekana hadi mimi yani naonekana kama nimefeli kwa uzembe wako wewe. Mimi inanikera. Inanikera sana. Ah bwana. Basi sawa. Bye. Sema nimekuja nina kiu sana kama kuna maji mwingine. Gasaizi. Nzuri. Babe Madebe anaendeleaje? Anaendelea mbele? Au tutakarudi nyuma? Lakini dada simekuuliza tu. Sikiliza nikwambie. Tena nilikuwa na watafuteni kwa hamu sana. Na nilikuwa na kusubirini kwa hamu. Nakwambia hivi. Kamwambie yule bazazi mkosa kazi. Kwa mdogo wangu sitaki. Mapenzi yao yameanza lini? Alipokuwa mzima sikuwahi kusikia mnauliza ndugu zake. Kumbe mnanifahamu. Basi kama hivyo dadangu makubwa. Ungeataka madogo ungenyamaza. Madebe, Madebe. Kajua mwenye na balaa lako nipaji kwenu. Madebe, Madebe. Usimuze mdogo wangu sio nini? Inahusa mimi nikamwambia wewe liweje? Wewe usijali wana hiyo kama hivyo ndugu yangu mtu bwana. Ndo kataka upepo. Ni kweli dada, kwa sababu ndani huko joto, ndio maana nikaamua tukae nje. Huyu nani? Ah dada, kwa nini mimi umenijibu bwana? Kujua sio shida, umepata nini?
Asa dada, hivi hapa nyumbani kwako mimi nitafuta nini kama sio rafiki yangu? Vizuri sana. Nilikuwa nalitaka hilo nini. Rafiki yako yuko wapi? Asa dada, ina maana umuone. Rafiki yako yuko wapi? Si huyu hapa dada. Ni huyu hapa rafiki yangu. Wewe rafiki yako huyu. Angekuwa rafiki yako ungemwacha akapigwa mapanga namna hiyo? Asa dada, kwani mimi nilikuwepo unafikiri? Ndio hayo ninayosema kwamba wewe ni mnafiki. Kabisa. Wewe ni mnafiki. Sasa unafiki wangu kisa sijakuwepo kipindi wewe na kutoka hapa. Kumbe nini? Kwani dada wewe huyu ni nani yako? Mdogo wangu. Sasa wewe mbona hujamsaidia alipokuwa anakatwa mapanga huyo hapa yani wewe? Na wewe mnafiki au? Acha kunisalifu wewe mtoto, unasikia? Tena usicheze na akili yangu, umesikia? Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Huyu ni rafiki yako. Kabisa, wala sijakataa kwamba ni rafiki yako. Lakini huyu mimi ni mdogo wangu. Wa kwangu namjua toka akiwa mdogo, nimemwachia ziwa. Upo? Sasa ninachokisema ni hivi, yuko kwangu kwenye sheria zangu na ninasema wewe toka nyumbani kwangu sikutaki. Tutaonana bwana, maana yake da. Mwanga wewe. Unajua hapa kijijini watu wakiongea madebe hawaongopi. Watu wanaongea sana. Madebe huyu dada yako mshari. Tena mimi mshari kweli kweli nakwambia. Sasa mimi ninapokaa hapa huyu ananafaidika na nini mimi? Utajua mwenyewe na balaa lako niondoshe. Yaani ndio maana nimekaa hapo na una vikuku havina manyoya manyoya, kumbe lomba yako na vitia mateke. Sawa, vijazie ndevu zako vipate manyoya. Si. Ndevu yako nini na nini kikuwa na kava hizo ndevu zenyewe zikikuwa zina viraka. Kimpango wako ondoka, nishakwambia mnafiki mkubwa wewe. Nyumba babako anayo? Unasemaje? Babako anayo? Niliza kijiji hiki wakwambie, baba yangu ndo mtu pekee mwenye kabati. Hey! Nani kuna kabati? Odo, nenda huko. Kwenda zako huko ndio inakuhusu. Ndio. Wanga wewe. Shauri zako. Kama unakaa peke yako ndio maana utaki apone ukae nayo huyo. Kwenda. Ndio maana kuku wako wagumba. Shakwambia tena wewe, wewe ninachokisema ni hivi. Sitaki, yani mimi mtoto nakuja kunitukana kunizalilisha kiasi hicho mimi hapa. Yule anayokuja kunitukana nyumbani kwangu mimi. Usinichefue, usinichefue, tena usinitafutie balaa nakwambia. Yule aliniambia mimi mwanga na kapeke yangu. Tena hata mwanga anakana misukule yake basi kwa kota lipa yako ndani, umesikia? Na kama ningekuwa mwanga kweli mimi wewe usingepona. Ningekuwa mwanga kweli ungekuwa wewe. Tena nakuheshi, madebe unanisikia lakini? Sasa wale wako ni muone tena anakuja hapa. Shida alipata nini story aje kufanya yeye? Inahusika hiyo. Na uje tena mwana kuja wewe. Sasa dada. Mimi nilikuwa nasema kitu kimoja. Kutokana sasa hivi hali yangu inaonekana kidogo si jambo. Na nina uwezo wa mimi mwenyewe kujicontrol. Kwa hiyo nilichokupa ninachokiomba, nahitaji niende nyumbani sasa hivi. Nirudi tu kwangu nikapumzike. Ngoja. Kuna kitu nimekukosea baba? Hapana. Kuna kitu umesema dada ni nikashindwa. Hakuna. Sasa kwa nini unataka kuondoka wakati mimi nakuona bado unaumwa? Ni labda nikwambie tu, ningekuwa nyumbani mimi nahisi lolote litakalotokea shambani mtu ana uwezo kunifuata nyumbani na kunieleza. Lakini nikiwa hapa mtu anashindwa kunieleza hapa, ndio mwisho wa siku naweza nikakuta kwamba nimelima shamba kubwa alafu hakuna nichonufaika dada. Unajua? Naweza nikakuruhusu ukaenda nyumbani. Lakini endapo utaniahidi kitu hiki kimoja tu. Nikuhusu yule kinyago. Kinyago wangu? Nani tena? Alisababisha kupata majeraha. Lakini mimi nimesikia mjeshi kakimbia kijiji hapa. Hata kama ya mimi ninayemzungumzia huyo kinyago wako. Hapo namzungumzia Maisala. Kumbe asingekuwa yeye ungepata majeraha wewe mwana mdogo wangu. Sasa ninachokisema ni hiki. Endapo nitasikia umeenda huko alafu bado uko naye huyo mtu, wallahi nakwambia nitakuja kukutia kile kibanda. Kabisa. Alafu ifike hatua na wewe dada upunguze ukali. Ukali kwenye kusema ukweli? Wewe unaona raha nilipokuwa napata shida mimi? Alikuwa wapi?
Tena safari nakwambia hivi, nakwambia kitu kimoja, nitakuwa nakuja nyumbani kwako sikupi taarifa. Alafu siku nikimkuta miguu yake nakata. Kabisa. Na tena nitakuja kutia moto lile banda, nikurudisha hapa nyumbani ili aje nipate kumtimua vizuri. Upo? Basi ina shida, mimi sitomfuatilia. Unajua ujio huu ni wako na kitu kilichonileta, unajua kwamba yule binti sasa mimi nimemuoa. Lakini mzee, tungesalimiana kwanza. Shikamoo baba. Haina maana kama unaniamkia mdomoni, moyoni haipo, haileti maana yoyote. Wewe haina sababu, isipokuwa unisikilize kwa makini kwamba yule binti sasa mimi nimemuoa na wewe unajua. Hapo mwanzo umeleta matatizo mpaka ikapelekea sasa yule binti kumpata mimi. Wazazi wakaniozesha mimi. Lakini wewe unajua. Najua kwamba kuna mahusiano nyuma huko kati ya wewe na yule binti. Na sasa unajua kwamba mimi ameolewa yule binti na mumewe ndio mimi. Sasa ninachotaka kusema kwamba kuanzia sasa mahusiano na yule binti yafe. Yes, kabisa. Naomba ili ulielewe. Sawa baba, sawa nimekuelewa. Umenielewa si? Eh. Isije ikaletwa nani ukaona ujanja. Nikisikia na nikaona utanitaka ubaya. Sawa baba, nimekuelewa. Hilo tena litakuwa halina la kusikia la kungwi wala la nyakanga. Hakuna mjadala katika hilo. Utanitaka ubaya. Sawa baba, nimekuelewa. Umenisikia lakini kuanzia sasa acha kabisa kucheza na yule. Haina shida. Sawa baba. Ili nishikilie sana. Nishikilie sana kwenye nani yako. Nimekuelewa baba. Ukae kwa makini. Tusitakane ubaya. Haina shida. Haya. Ni hayo. Bwana Nova. Leo hapa paliwaka. We, usiniambie. Bwana, mzee wako hapa alikuja asubuhi. Kuja hapa. Tena kaja kawaka sana. Alichokisema ni kwamba mimi niachane na Maisara. Tena kasisitiza kama endapo kama nitaendelea kutembea naye basi atanifanya kitu kibaya sana. Hiyo mikwala tu bwana Madebe. Hiyo nini? Mikwala. Kwani Madebe, wazee wa kijiji hiki ni mara ngapi wametukataza mambo na sisi bado tumeyafanya? Yametukuta yapi? Hakuna. Kwa hiyo ni mikwala tu na sisi tumeshaizoea. Sasa sembuse hicho kijambo kidogo tu, usiongee na mtu sijui nini. Achana na hizo habari bwana. Kama kitu kufanya unafanya kama kawaida. Sijui unanielewa ndugu yangu. Kweli mimi naamini kitu kimoja kwamba ukubwa tunatofautiana. Unajua hata kibiliti nacho kikubwa, ndio maana kinaingia njiti nyingi. Lakini ukubwa wa kibiliti tofauti na nyumba, meli na vitu vingine. Na wewe asikwambie kitu chochote yani. Wewe iwezekani akaenda akawa mtoto mdogo yule mtoto ambaye mimi nimeshazoea kumuita shemeji. Sasa hivi eti nikuje eti yo mama. Wewe fikirie kutoka shemeji mpaka mama, hapa kati kuna umbali gani? Kweli hivi na kuingia akilini? Kweli bwana Manebe? Haiwezekani.
Yani mtu natoka asubuhi naenda uani namkuta namwambia shikamoo mama, unamkuta mahaba. Mwenyewe anaona aibu. Mapinduzi yanafanyaje? Yanaendelea. Aluta nini? Continue. Kama vile mwanzo tulivyokuwa tunafanya michakato na mikakati yetu, basi ujue mambo yanaendelea vile vile. Yani hapa katika hii mechi mimi nimekuwa nani? Kiungo mchezeshaji. Mzee akizingua narudi nyuma na kaba. Tukipata nafasi counter attack naenda mbele na kupa pasi za mwisho. Tunaelewa zile? Yeah. Yani kwa hiyo wewe pasi za mwisho zile kama vile mwanzo. Wow. Tunatoa mipasi yetu ya mwisho ile ile. Tunai press, unaelewa kwa press vile. Ndio ile mipasi inaoenda mwendo ule sasa hivi. Yani kuna unamalizia mwenyewe. Wow. Kwa hiyo utanifanyia mpango kwa mama. Mimi tena? Haiwezekani eti mimi nikawa na support ili swala mtu mzima kama yule awe mtoto mdogo kama yule pale. Yule sio kuoa, sio makamo yake. Umeshanielewa sijui? Na kama mtu mzima na wa mtoto kama yule, sisi hapo watoto wadogo, tuoe nani? Tuoe bibi? Haiwezekani. Haiwezekani sisi tukaoa mabibi bwana Madebe. Kweli kabisa. Kwa hiyo mimi nipo pamoja na wewe na kwa lolote. Na mimi bwana Madebe kiukweli kabisa nataka wali wa kufumanie na yule mwanamke. Aki ya Mungu bwana Madebe, mimi nataka ufumaniwe. Iwe fundisho. Iwe fundisho. Haiwezekani. Yaani mimi ndo niwe mfano. Usitoe wewe uwe mfano, wewe uwe fundisho, lazima tuwafundishe kwa watoto wadogo, tuachie watoto wadogo, wazee wabaki na wazee. Eh. Hamjambo warembo wa kijiji. Hatujambo shikamo. Hivi wewe ukaba utauacha lini? Maana dunia hapa kijijini kote umekosa biashara za kuuza mpaka ukaamua uuze mwili wako. Si ndio? Mtoto wa kike umeolewa lakini shuti bado unatangatanga, unahangaika na wanaume, unataka nini hasa? Na biashara yenyewe basi umekosa pa kuuzia mwili wako, umeona uje kuuza kwa mdogo wangu, si ndio? Unampenda sana ama? Kama ungekuwa unampenda kwa usingekuja ukaolewa naye. Kiangalie kwanza. Hivi wewe, Mungu angekupa rangi ingekuwaje? Maana hapo ulipo tu una hali ya kike na si mwanamke, ungekuwa mwanamke ingekuwaje? Kibwengo wewe. Fanyia hivyo bwana, yule naye ndio mimi ananiambia kila siku unjua unamchezeshachezesha, mara unamfanyia hivi mara hivi, hiyo nao sio. Yule naye mtu kwenye sensa kahesabiwa, acha kumfanyia issue hizo bwana. Ah. Wewe bwana ukimuonesha siku moja kuna tatizo gani?
Sawa, nalijua hilo, lakini sio hapa tunakaa tunaongea. Babako katokea ghafla, mimi na sawa, tafute sehemu tuongee. Yule naye ana roho, anaumia kama unavyoumia wewe bwana. Kama mambo gani unamzungusha zungusha tu bwana. Sasa mama, unajua bwana, kwa yule mwanamke wewe umelemba sana. Wewe umelemba sana mtu wangu kwa Maisara. Maisara mpaka nenda kuolewa na yule mzee, yule mzee jitikavu. Maisara mzee jitikavu wapi na wapi? Sikilize Suzi nikwambie. Ukweli ni kwamba mimi nampenda sana Maisara. Na mapenzi yetu karibuni kijiji kizima ikiwa najua jinsi tulivyokuwa mimi na Maisara. Na amekuja mzee amemuoa. Sasa so, unafikiri mimi ningefanya nini? Mzee yule jitikavu na Maisara wapi na wapi? Dama, mimi tuseme kitu kimoja tu. Mimi kiukweli nina penzi la kweli kabisa na Maisara, na mapenzi ya kweli siku zote yanatoka moyoni. Na mapenzi yapo mfano wa mti na matunda yake. Tunda moja likidondoka, basi mti unasononeka sana, kwa sababu unapopauna jinsi ya kurudisha. Mungu akuumbia arudishe ile tunda mtini. Sasa sikiliza mtu wangu. Inabidi sasa hivi uwe makini sana, kwa sababu unajua sasa hivi unatakiwa utakuwa unatembea na mke wangu. Alafu mke wa mtu siku zote sumu, unalijua hilo? Sasa hivi wewe unatembea na mke wa mtu. Sawa? Unatembea na nani? Na mke wa mtu. Yaani hilo kaa ukijua. Alafu uwe makini sana mtu wangu. Yaani unatakiwa kuwa makini. Yule mke wa mtu sasa hivi, sio Maisara wa zamani unatakata naye mitaa. Yule mke mtu, alafu mzee si unamuelewa? Unamuelewa. Mzee jitikavu mkorofi hapa kijijini hakuna. Mimi ndo nakwambia. Alafu kingine, yu usifikirie Nova anaweza akakukuadia kwa mama yake. Lakini bwana Nova, mimi nimeongea naye akasema fresh tu ataendelea kunipigia chapoko mamake. Akasema atanifaidia na mambo ataendelea kama kawaida. Kwa mamake. Eh. Ah, sawa bana. Wewe swala la yule mzee kwanza sasa hivi achana nalo. Mimi yani siwezi kuamini kabisa kwamba yule mzee anaweza akakidhi haja zako. Sitaki kuliamini hilo swala. Na nina uhakika umekubali kuolewa na yule ili tu kuwaridhisha wazazi wako. Lakini hilo haikuwa nia yako. Uongo. Inaonekana kabisa. Haya mambo ya kukaa kuongea mimi na wewe kuhusu Madebe, unafanyaje? Yule kijana mwenzako. Na isitoshe, yule ujue anaumia kuhusu wewe. Anaumia sana. Yule mzee hajawahi kuumia hata siku moja kuhusu wewe. Kitu kilichomgharimu ni hela ya barua tunayo kimahali chake. Sasa eti kweli mtu anayekupenda na mtu ambaye anaweza akatoa barua wapi na wapi? Sijui unanielewa vizuri. Wewe inabidi uwe na Madebe. Kwanza kijana mwenzako anaweza akakidhi haja zako. Madebe mwanaume yule. Muone vile vile muonekano wake. Madebe mwanaume. Yule ndio akuwa na mtu kama wewe. Sio yule mzee unataka kutieda. Mzee anaonekana kabisa yule baada ya miaka mitatu minne yanakuwa mengine, anaondoka. Unataka mtoto wewe, mtoto mzuri kama wewe kwani ukaenda? Kweli? Haiwezekani. Kweli. Sasa sijui unanielewa ninachotaka kukwambia sijui. Nakuelewa. Sasa fanya mpango uongee na Madebe vizuri. Unajua hivi unavokaa kila siku unamchezesha chezesha, yule naye mtu atastuka. Unajua hata mtoto ukimwambia nitakuchapa, nitakuchapa, hawezi kukuelewa. Inabidi siku kwanza umchape. Siku nyingine akifanya kosa unamtisha. Nitakuchapa, nitakuchapa, anakumbuka. Huyo atanichapa kama siku zile. Kwa hiyo yule naye sasa hivi mfanyie mpango na yeye kidogo. Ile siku nyingine ukimwambia basi mimi na wewe basi, anaelewa. Anaona, nitakosa tena. Sijui unanielewa. Ufanye hivyo. Haya mengine haya yabaki kwa siri. Asijue mtu. Hii ni siri kuhusu wewe na mimi. Basi. Sawa.
tayari mambo sasa hivi yapo moto moto. Yaani kama sasa hivi yakipoa, ujue wewe ndio uliyapoza. Na kama ukiyapoza, mimi tena sio wa kulaumiwa. Kwa sababu mimi nimecheza nafasi yangu kama inavyotakiwa. Umekaa umeniambia nifanye yale mambo, mimi nimefanya. Nimeongea naye kashanielewa. Sasa wewe ndio kuharibu, sio tena mimi. Sihusiki tena. Kwa hiyo anasemaje? Kumbe bwana Bimaza ye mwenyewe alikopoa na kuelewa kitambo tu. Yaani manake yeye anaanza kuongea naye tu, bwana si unajua kuhusu Madebe. Anaanza kujicheka. Madebe. Nikaona oho. Kumbe Bimaza alimuelewa huyu mtu. Ushanielewa sijui eh? Sasa usije ukaharibu yule, kumbe kashakuelewa. Tena mwenyewe alikopoa na kufeel sana tu. Kumbe mimi nasikika eh? Mimi nilijua yani kama anajamba kwenye maji tu, shoes au skim tu wote huko nje. Kumbe mimi nimejamba jela bwana. Da bwana eh. Kumbe tatizo. Tatizo liko mwanzo yupo kwao. Kaniambia yote. Ameniambia pale yupo kwao, hayupo huru. Ushanielewa sijui. Yaani pale kuna wazazi. Unanielewa sijui? Kuelewa. Akiondoka baba, mama amebaki. Yule anatokaje? Hawezi kutoka. Akitoka mama, baba kabaki. Ndo yale yale. Wakitoka pamoja baba na mama wameondoka sijui, yeye anabaki na wadogo zake, anawaachaje? Kwa hiyo tatizo nini? Hakuwa huru. Lakini sasa hivi yupo kwa mumewe. Mumewe akitoka tu, ndani kuna baki yeye na nani? Yeye na mimi hapa. Mimi kubwa la maadui. Mimi mwenyewe nipo katika hili jeshi la waasi. Kuna tatizo gani sasa? No problem. Hakuna tatizo. Kwa hiyo kumbe tatizo ni uhuru ambao mwanzo hakuwa nao. Sasa hivi anao. Kwa hiyo wewe na yeye mtaendelea kuwa karibu, karibu. Kwa hiyo kasemaje sasa mpaka sasa hivi? Yeye kafanya nini? Yeye kasema kaniambia mtani. Ya mtani. Tena sehemu yenyewe. Wahi. See. Yaani mimi nakwambia hapo siwezi kuharibu alo. Yaani siwezi kuharibu kabisa ndugu yangu. Na kitu kingine cha kukuongezea. Eh. Yule mama. Tatizo lake kubwa anaenda na muda. Usichelewe pale ukamcheleweshe. Yule anaenda na nini? Time. Na muda. Anajali sana muda yule, kama mtoto wa kizungu yule. Sasa na ukitaka sasa uzidi kumaliza. Wewe nenda mapema. Yaani huo muda nilokutajia hata lisali moja kabla akija kuone kweli umechoka kumsubiria, umewahi aone kama wewe kweli ulikopo una uchu na ile jambo uchu. Na siku zote wahenga wanasema hadithi tamu ni ile hadithi ya bibi au mwalimu shuleni, kwa sababu kuna usikivu. Sasa hiyo mineno hiyo. Hiyo mineno ndio umwambie ukiwa na yeye. Wacha. Sasa sote tena unaanza kukaa na yeye, afu ile domo linakuwa zito. Domo lako kubwa hiyo. Yaani wewe usiwe na wasiwasi, mimi kesho tena uwai mapema aone kwamba kweli ile jambo liko unalitaka. Haina yani shida bwana.
sawa? Njoo basi. Sasa kuni nataka kunipita vile ndo nini za maana yake? Si nimekusalimia huko, na tatizo gani? Sasa Misala, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi inakuwaje juu ya mapenzi yetu? Kwa sababu tangu kipindi kile na kufuatilia hukuolewa, eh? Tukawa wote mpaka kaja mzee huyu kaja akakuoa. Mimi sielewi sasa hivi inakuwaje kuhusu haya mapenzi. Naomba nisikilize. Mapenzi yetu hapo tofauti. Ila kwa sasa jua kwamba mimi nimeshaolewa na nipo kwa mume wangu. Mara kwanza nilikuwa kwa wazazi wangu. Sasa hivi wewe na Stara. Kuwa mvumilivu, mimi bado nipo pamoja. Lakini hata hizo mesali kwa mesali zenyewe zinafungana. Kwamba unaweza kaambiwa kwamba mvumilivu ula mbivu. Lakini vile vile kuna mesali inasema ngoja ngoja inaumiza matumbo. Kwa sababu ninavyohisi kama kuna matengano sasa hivi. Labda sijui kwa sababu mzee amenunua kanga mpya hizi anakununulia kila siku. Mimi sina hela kununulia ndio nalifanyia haya maisala. Kwa nini maisala lakini jamani? Amna, usijali mpenzi wangu. Bado tuko pamoja. Eh? Mm. Usijali. Nitatafuta siku ili tuwe pamoja tufanye mambo yetu. Da. Kwa hiyo mimi nitaendelea kusubiri tu na subiri tu. Yaani sijui lini subira yangu itavuta heli. Lini sasa? Siku yoyote mimi nitakwambia. Unapofahamu hapa bondeni kama unaenda Kisimani. Kwa mzee nani huyo? Kwa mzee Matuga. Ehe, hapa pa kwa mzee Matuga. Tunaweza tukakaa, kuna sehemu nzuri tukafanya mambo yetu. Kwa hiyo lini sasa? Mimi nitakwambia. Usijali. Haina shida. Malizia maneno ya mwisho bwana, mimi niduke. Maliza na ule yote manyoya ya vina kama sio romba nini. Nenda ipake rangi iwe nzuri mwanga wewe. Singeenda kukaa. Babako ana nyumba? Babangu ana nyumba mimi. Ana nyumba babako? Kule kijijini hapo babangu peke yake ndo ana kabati. Kwa hiyo kabati ndani huko. Wenda. Ndio mtawa sitezi bwana. Nani rudi huko? Rudi huko. Subiri kwanza usikate. Mimi nataka ninuke. Mimi nataka ninuke, sogea rudi huku maneno ili ninuke. Usipatie kule. Nacheka nini? Mimi nacheka bwana, mimi nakwambia kweli. Unacheka hivi unaigiza kucheka, au unacheka kweli bweku? Yako sasa. Twende stendi wa. Hapo maneno yanatoka. Ah, nataka kucheka na kidogo. Ndoa ili wasomi wasije nipia. Tania na shule na kwambia. Joho mkuje nipia. Benzi lako denti malikia. Yeah.